Yes, mpenzi mtazamaji wa Chris Power TV, karibu tena katika Afya Plus. This is Chuma Junior, Chuma JR. Na leo tupo na dokta kama kawaida, Daktari Robert Mbelwa, ambaye kwa siku ya leo atatupa madini. Leo tutazungumzia ugonjwa wa kisukari, sababu za ugonjwa wa kisukari, dalili zake, na namna gani unaweza kujikinga na ugonjwa huu wa kisukari, au Waingereza wanaotambua kama diabetes. This is Afya Plus and this is Chuma Junior, Chuma JR, na huyu ni Daktari Robert Mbelwa. Karibu daktari. Asante, nashukuru. Leo uliponiambia unakuja studio kwa ajili ya Afya Plus na hii mada ya diabetes au kisukari, nilifurahia kidogo, sababu ni ugonjwa ambao watu wengi wanasumbuka nao, lakini pia ni ugonjwa ambao wengi wanastukia wakiwa tayari dalili zishakwenda mbali. Hemu tuelezee ni namna gani ugonjwa huu upoje kwanza? Okay, ugonjwa wa kisukari kama jina linavyoonyesha ni ugonjwa ambao unahusika na mwili kushindwa kuhimili sukari. Mwili unashindwa kumeng'enya sukari, hivyo sukari inakuwa ni nyingi kupindukia katika damu. Ugonjwa huu unasababishwa ama namba moja na ukosefu wa 100% ya hormone inayoitwa insulin, ambayo inahusika na umeng'enyaji wa sukari katika mwili, ama upungufu wa insulin, ama insulin kushindwa kufanya kazi kwenye seli zile ambazo zinahusika na umeng'enyaji wa sukari. Hivyo sukari inakuwa kwenye kiwango cha juu katika damu, inashindwa kuingia katika seli, mahali ambapo sasa ndio ingeweza kuvunjwa kuweza kutoa nguvu ili mwanadamu aweze kufanya shughuli zake za kawaida za kila siku. Kuna aina ngapi za kisukari? Kisukari ziko aina mbili kubwa. Aina ya kwanza tunaita ni type 1 diabetes mellitus, au aina ya kwanza ya ugonjwa wa kisukari, na kuna aina ya pili. Aina ya kwanza inatokana na ukosefu wa 100% wa hormone insulin. Aina ya pili inaweza kutokana na upungufu ama insulin kushindwa kufanya kazi vizuri. Mtu anaweza kuwa ndio insulin anayo, lakini haiwezi kufanya kazi inavyotakiwa kutokana na kwamba kule kwenye seli kuna shida ambayo inafanya ile insulin ingawa ipo lakini isiweze kufanya kazi. Kwa hiyo kuna aina mbili, kuna aina ya kwanza ambayo yenyewe inatokana na upungufu wa 100%, na kuna aina ya pili ambapo aidha inaweza kuwa insulin iko kidogo au ipo lakini inashindwa kufanya kazi kama inavyotakiwa. Sasa tunajikingaje na aina zote mbili za hicho kisukari? Cha kwanza tuelewe kwamba kuna sababu ambazo zinasababisha kisukari, ugonjwa wa kisukari utokee. Kwenye ile aina ya kwanza ni shida ya kinga mwilini. Ile kinga ya mwili inashambulia kongosho ambayo ndio huwa inatoa homoni ya insulin, na sababu kubwa huwa mara nyingi ni urithi, na vile vile inatokana na hiyo kinga kuweza kuwa iko ambavyo haitakiwi kuwa. Aina ya pili ndio hii ambayo sasa imekuwa ni ukubwani, ama insulin imekuwa imepungua kwa sababu mbalimbali, au insulin haifanyi kazi vizuri kama ilivyokuwa ifanye kazi vizuri. Sasa mara nyingi hii husababishwa ama na kula sana vyakula ambavyo vinasababisha sukari iwe nyingi, kama mafuta, vyakula vya mafuta na vyakula vya wanga, namba moja. Namba mbili, kuto kufanya mazoezi. Namba tatu, umri
Kwa kadri tunavyozidi kuwa watu wazima, kongosho linaweza kuwa limeshindwa kufanya kazi, au kule kwenye seli kilizokuwa kuna shida ambazo zinaweza kusababisha mtu asiweze kufanya nini, kuwa na utoaji mzuri au ufanyikazi mzuri wa sukari. Vile vile kuna nani nyingine kama vile matumizi mabaya yaani uzembe. Unakuwa ni mtu tu ambaye yani wewe ufanye mazoezi, una maisha ambayo yani ya kiutajiri, maisha lezi, haya baina ya maisha ya kisasa. Kwa hiyo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unakula vyakula ambavyo vina nyuzi nyingi, mboga za majani, na kupunguza matumizi ya sukari na mafuta. Njia ya pili, kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Hii husaidia mwili kutumia insulini ipasavyo. Tatu, unaweza ukawa na matumizi ya dawa. Kama ni ile aina ya kwanza, kuna dawa unachomwa ya insulin. Kama ni aina ya pili, ziko dawa za kunywa ambazo zinaweza kusaidia kupunguza sukari. Na vile vile kubadilisha mtindo wa maisha, kupunguza msongo wa mawazo, kuepuka uvutaji wa sigara na unywaji wa kupita kiasi wa pombe. Umesema kuna namna ambayo mtu anaweza kurithi kisukari. Ipoje kitaalamu? Hurithi kisukari, ila inaweza kuja kwa njia ya urithi. Njia ya urithi, kuna vitu ambavyo tunasema ni vihatarishi. Tunasema inasambazwa kwa njia ya genetic, binasaba. Yaani kama baba yako au mama yako au una ndugu ambaye ana ugonjwa wa kisukari, kuna uwezekano mkubwa na wewe vile vinasaba ambapo wazazi wako wanavyo, ambao viliruhusu ugonjwa uwe kwao, na wewe unaweza kupata kisukari kutokana na kwamba umebeba aina ya vinasaba ambavyo wazazi wako wanavyo, ambapo aina hiyo ya vinasaba huwa vinaendana na ugonjwa wa kisukari. Sasa ukikutana na mazingira fulani, hayo mazingira, kwa kuwa sasa wewe una risk, yani uko kwenye hiyo hatari, hayo mazingira yatakufanya upate, yanakuwa supportive kwenye hiyo genetics zako. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza ukainani. Lakini mbili, vile kuna wale ambao nyumbani kwao ni wanene, wana nani ya unene, obesity. Kwa hiyo umezaliwa kwenye familia ya watu ambao ni wanene, alafu nakuta sasa napata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo inaweza kukuambia kwamba bana, na mimi kwa kuwa natoka kwenye familia ya watu wanene, na mimi sasa nataka kuona unene unanikaribia. Kwa hiyo ninaweza nikaenda kule ambako ndugu zangu wamefanya nini, wametoka. Kwa hiyo unaweza sasa kufanya mazoezi, unapunguza kula vyakula, unaanza kuwa na mfumo fulani wa maisha ambao unakufanya usiweze kupata kile ambacho ndugu zako na ndio wamepata. Lakini vile unaweza kupata nje ya kurithi. Kuna nje ya kuna vitu vingine tu ambavyo, kwa mfano hormonal imbalance. Kuna aina fulani ya hormones katika mwili ambazo zinazuia utendaji kazi wa insulin, au kuna aina fulani ya hormones ambayo inachochea insulin kutolewa na kongosho kwa wingi. Baadaye ile kongosho linachoka, linapochoka linashindwa kutoa insulin ya kutosha. Ama vile kuna watu ambao ni wajawazito. Wajawazito, na kutoka katika ujauzito kuna aina fulani ya hormones ambazo zinahusikana na utunzaji wa mimba na ukuzaji wa mimba, na mazingira fulani ya maandalizi ya mama kuweza kujifungua. So unakuta hormones hizo, ingawa zina faida kwa mama na mtoto, lakini vile zinafanya kazi kinyume na insulin. Kwa hiyo kuna baadhi ya kina mama ambao wakati wa ujauzito wanaweza wakapata kisukari. Kisukari ambacho kinatokana na mimba. Sasa dalili zake zipoje, ni ili niweze kujua hapa naelekea kwenye hatari ya kupata kisukari? Dalili kubwa ziko tatu. Dalili ya kwanza ni kukojoa kupita kiasi. Unakojoa mara nyingi na mkojo mwingi, haswa nyakati za usiku. Haswa nyakati za usiku. Hiyo ndio dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni kunywa maji kupita kiasi. Unakuwa una kiu ambayo haikatiki. Dalili ya tatu ni kusikia njaa kupita kiasi.
unakula kupita kiasi. Kwa hizo ndo dalili kubwa 3: kukojoa kupita kiasi au kukojoa mara nyingi hasa nyakati za usiku, kuwa na njaa sana au kula kupita kiasi, na kuwa na kiu kupita kiasi au kunywa maji mengi. Hizo ndo dalili kubwa 3. Lakini vile vile inatokana na kisukari kimefikia kiwango gani. Kinaweza kaandamana na dalili zingine ambazo hizo zinatokana sana na athari ya ugonjwa wenyewe, kama matatizo ya macho, matatizo ya figo, matatizo ya bongo, kupata kiharusi, matatizo ya ngozi, unakuwa na vidonda, ambapo vidonda hivyo kama visivyotibiwa unaweza kusababisha kukatwa viungo. Unakuwa na matatizo ya neva, misuli ya fahamu inakuwa ina ganzi, inakuwa na maumivu, unaweza kusikia hali ya moto na sindano. Kwa hizo ni baadhi ya dalili ambazo ni ongezi zinazotokana sasa na madhara yenyewe ya kisukari. Hayo ndiyo madhara ya ugonjwa wa kisukari, mpenzi mtazamaji wa Chris Power TV. Sasa dokta, ni mtindo wetu wa maisha unavyoona kwa sasa hivi unasapoti kwa namna gani watu kupata kisukari kwa sasa hivi? Mtindo wa maisha sasa hivi unasapoti sana watu kupata sukari kwa kuwa ifuatavyo. Namba 1, tumebadilisha mfumo wa maisha, mfumo wa kula. Vyakula vingi sasa hivi ni vyakula vya wanga na vyakula ambavyo vimejaa mafuta. Tuna mfumo wa kula chakula cha wenzetu Western world, wale wazee wa chips rojo wazungu. Namba 1. Vile vile mfumo wa sasa hivi hauruhusu sana mazoezi. Unakuta mtu ana gari, ametoka nyumbani na gari, anakwenda anashuka kazini anapanda lifti, anaingia ofisini, amekaa kwenye kiyoyozi. Akitoka hapo tena anarudi kwenye gari. Kwa hiyo anakuwa hana muda wa kutembea au kukimbia au kufanya mazoezi. Vile vile kuna aina ya madawa ambayo watu tunatumia saa hizi, ambayo madawa hayo kwa kweli yamebadilisha mfumo wa maisha ambayo inaweza kusababisha kisukari. Tukisalia hapo kwenye aina ya madawa, sasa hivi kuna ule mfumo mtu anatumia tu dawa bila ushauri wa daktari. Je, hiyo inaweza ikawa ni riski? Lakini pia kuna vidonge ambavyo vijana sasa hivi wanavitumia, especially watoto wa kiume, vidonge vya kuongeza labda nguvu za kiume. Unazungumziaje hii? Ina take risk kwa namna gani? Kama nilivyosema kwamba kuna baadhi ya hormones ambazo zinakingana na utendaji kazi wa insulini kwenye mwili. Sasa kuna baadhi ya dawa ambazo zinafanana, zinafanya kazi ile ile kama zile hormones za kwenye mwili. Kwa mfano, moja ya hormone ambayo inaweza kusababisha kisukari ni hormone ambayo inaitwa steroid. Steroid ni cortisol. Cortisol ni steroid. Ina hormone ambayo iko kwenye group la steroid, ambayo hii huwa inasababisha kisukari. Sasa ipo ndani ya mwanadamu. Hiyo hormone iko ndani ya mwanadamu. Sasa kuna baadhi ya dawa ambazo zinaangukia kwenye hilo kundi la steroid. Kwa hiyo ukinywa baadhi ya dawa ambazo zinaangukia kwenye kundi hilo, kama zile dawa za kuongeza labda nguvu za watu wa michezo wale wanakunywa dawa za aina fulani ambazo misuli kwa sisi wa misuli nini. Kwa hiyo inaweza kusababisha kupata kisukari mwisho wa siku. Au kuna dawa ambazo zinaweza zikachosha kongosho. Dawa ambazo zikachosha kongosho linapochoka linashindwa kutoa insulin. Kwa hiyo matokeo yake unapata kisukari. Au kuna dawa ambazo zinashindana na insulin kufanya kazi. Zenyewe zinakwenda zinazuia utendaji kazi wa insulin. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujanywa dawa, kwanza umuone daktari, pata ushauri wa daktari. Daktari ndio akuandikie dawa, na uhakikishe kwamba unapokwenda kuchukua dawa kwa famasia
una cheti. Uamki tu asubuhi ukaenda ukachukua dawa ukaweza kufanya nini? Ukanywa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Chris Power TV, hii ni Afya Plus na leo tupo katika meza hii tukizungumzia ugonjwa wa kisukari na Daktari Robert Mbelwa anatupa madini haya siku ya leo. Sasa daktari, takwimu zinaonyesha ni umri gani ambao una hatari kubwa kupata kisukari? Kisukari kama nilikwambia kuna aina mbili. Kuna aina ile ya kwanza ya type 1 ambayo mara nyingi zamani ilikuwa inaitwa jina la juvenile. Maana yake kwamba mtu anapata mapema katika maisha. Mara nyingi ilikuwa ni chini ya miaka 40. Hiyo type ya kwanza. Hii type 2 mara nyingi ni baada ya miaka 40. Baada ya miaka 40. Kwa hiyo kisukari ni ugonjwa ambao unaendana na umri. Kwa hiyo mara nyingi watu ambao ni zaidi ya miaka 40 na kuendelea, ingawa unaweza kupata chini ya miaka 40, wana riski kubwa. Sababu baada ya miaka 40 ndio ile watu sasa ile mfumo wa maisha unakuwa unabadilika, mtu anaweza kuongezeka unene. Baada ya miaka 40 baadhi ya seli zinaanza kuchoka kufanya kazi kama seli za kongosho ambazo zinatoa insulin. Kuna seli ambazo zinachoka kufanya kazi kutokana na mafuta kujaa katika mwili kama seli za misuli ya nani misuli muscles. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaandamana sana na ongezeko la umri. Kwa wito wako ni mazoezi kwa wingi, vyakula vya matunda, mboga za majani ndio sehemu ambayo tunatakiwa tucheze katika wito wangu maeneo hayo. Ni kupata elimu. Na elimu pia. Ni kupata elimu. Kupata elimu, kujua kisukari ni nini, inakujaje, unakizuia namna gani, unashughulika nacho namna gani. Na elimu sasa hivi iko wazi. Tuko kwenye dunia ambayo taarifa ni nyingi. Sasa hivi tukienda kwenye mtandao ukaanza utapata taarifa nyingi tu. Okay, tukisalia hapo kwenye elimu, na umezungumzia kwamba kuna elimu zinapatikana sehemu mbalimbali na umetaja mtandaoni. Mimi kuna siku moja nilikuwa nikipita mtandaoni, kuna mtu mmoja alizungumza akasema nilianza kujua nina dalili za kisukari nilipoenda chooni nikakojoa nikaondoka, nilisahau kufresh. Nilivorudi round ya pili, hiyo dalili ambayo ulisema ya kukojoa mara kwa mara, niliporudi mara ya pili nikakuta kuna nyenyele wamejaa. Sasa nikawa najiuliza, ina maana ule mkojo una sukari mpaka nyenyele wanajaa? Sukari kama nilikwambia inatakiwa iwe kwenye kiwango fulani kwenye damu. Mara nyingi sukari ikiwa katika kiwango cha kawaida, inapoanza mkati figo zinachuja damu, sukari huwa inapita, lakini hairuhusiwi kutoka na mkojo. Inapopita kwenye figo inazichukua sukari, inarudisha wapi? Kwenye damu. Kwa hiyo ikivuka kiwango fulani, sukari hairudi kwenye damu, nyingi inapatikana kwenye mkojo. Sasa unapokuwa umekojoa mahali, kwa kuwa mkojo ule una sukari, kwa hiyo utakuta nyenyele wanafuatilia pale, wanaanza kulamba ile sehemu ambayo maana yake ni kwamba kulikuwa kuna nini, ule mkojo una sukari. Na mgonjwa akishafikia kiwango hicho, ni kiwango kikubwa sana? Sio kiwango kikubwa, hatupimi kiwango kikubwa kwa kuwa yani ametoa sukari kwenye no. Kiwango kikubwa inategemea na kuna stage mbalimbali za kisukari ambazo zinatokana na zile dalili na matokeo au athari za sukari. Lakini ile kukojoa sana, kunywa maji sana na kula sana, hizo ni dalili za awali. Ila baadaye sasa kuna dalili ambazo zinaambatana na madhara. Kama hizo zilisema kwamba ya kiharusi au macho kufuka, moyo kushindwa kufanya kazi, mishipa ya damu kuathirika, figo kuathirika, mishipa ya fahamu. Hizo ni dalili za mbali ambazo zinaonyesha kwamba sasa ile sukari imefika kiwango ambacho kinaleta madhara kwenye mwili. Mimi nikushukuru daktari kwa elimu hii ambayo umetupatia siku ya leo,
lakini natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa hichi ambacho daktari ametupatia kwa siku ya leo. Umefahamu vyema kuhusu kisukari na dalili zake na namna ya kujikinga kwa ugonjwa huu wa kisukari. Hii ni Afya Plus. This is Chuma Junior, Chuma JR. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Bonyeza hiyo alama ya kengele ili tunapoweka Afya Plus muda wowote uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Thank you.